Saseni. Poa. Tuko poa. So, mnakaa fiti sana nyinyi wote. Asante. Sijui maybe mnaweza niambia majina zenu kwanza. Ivy. She. She. Yeah. Karen. Karen. Okay. Sai sasa vile tumeonana. Umeniona, mimi nimeona. Unaweza compliment aje kwanza? Bu kwanza toa miwani tukuone. Yeah. Toa miwani. Yeah, iache kukupea confidence. Toa tu, tunataka kuona. Okay. Mm-hmm. Yeah. Kwa sawa. Unaweza sema aje kwanza? Ha? Kwa sawa, kutu sawa. Mm. You? Kwa sawa. You look nice. And you? Kwanza umesema ni aje? Alfred. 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 Yeah. Oh. Okay, mnakaa poa. Thanks. So, let me know about the experience you have in your past relationships, maybe. Toka kwako. Kongu experiences zenye nimekuwa nazo kwa maybe what your worst experiences ama your best experiences pia. I don't know. Ziko mingi. Ndo hizo unataka uziseme kwanza. Experiences zenye nimekuwa nazo kwa relationship ni moja zao ni kucheat. Yeah. Mm. Nyingine? Umesema moja. Okay. Mm. Na wewe? My past relationship ilikuwa poa. Yeah. The guy was outgoing. Yes. Lakini hatungejengana tu. Kwa nini? Kwa kwanza, as I said, yeah, utaka mtu amejituma. The guy hata kuwa ameinvest anything, like, as now mini student na niko na biashara yangu, niko nataka tu mtu, tunasaidiana, siya na msaidia. Okay, na wewe? Yeah. In my past relationship, yeah, alikuwa poa in everything, alikuwa na job, alikuwa na business. Yes. Tulikuwa tunamachin a lot. Yeah. But nile nikaona, yes, ako fit kuenda kwa wazazi. Yes. Ye kumpele kwa wazazi. Kume mtu ya juu kujibonga in contact. Mm-hmm. Anaongelesha mamangu ya mkoro kwa aji. Sasa unitaji mamangu mkoro pia wewe. Ya yes, so hika mtuwa kabisa. So uliacha kumpenda juu ya wazazi sasa? Siku mwacha kumpenda juu ya wazazi. Yeah. Kwa inamaanisha hata nikimu introduce kwa CEO wangu. Yes. Hata muongelesha hivu. Nuna itachoma. Yes. Yeah. Okay. That's fine. So, let me know about net worth yako, maybe. My what? Your net worth. Let's say, kama you prefer kupata girlfriend allowances, vitu kama hivi. Si ndio. Na lazima dema quest point. So, unaweza taka kama girlfriend allowance ya pesa ngapi? Per month, per week, ama per year? Unaniuliza. Okay, mi hata naweza taka hata milioni. Uko nayo? Okay, niliuliza. Na okay. Wewe? Tuseme 100k a month, si mbaya. Ya kukurumia tu, like. Okay, na wewe? Ya kuanza. Yeah, mi ukinipea tu 200k, staki kupinyelea boy child. Yeah? Mm-hmm. So what specifically wewe utakuwa unafanya nini na pesa yako yenye wewe mwenyewe unafanya? Si pesa yangu ni pesa yangu. Yes. Pesa yako ni pesa yetu. Why say that? Si ni hivyo tu. Mm-hmm. Na wewe unafanyia nini pesa yako yenye wewe specifically unapata? Okay. Hapo hapo kabla tu ni kujibu. Yeah. One thing men don't know in a relationship. Uh-huh. Pesa ya mwanamke ndio inafanya everything kwa nyumba.
everything. Ukisha buy unga nini nini nini, you don't know who buys the curtains, you don't know who buys the nitty gritties kwa nyumba. That's what pesa ya mwanamke inafanya. Hii pesa unaongezea ya upkeep. In case I do. Uwezi fanya everything. Uwezi fanya everything as a man. Okay, let's say I do 98%. Nasema uwezi fanya. Ndio maana unapatanga mwanamke akitoka tu kwa boma hivi, napata tu the boma is messed up. Juu anakuwa na a very big part in a family. Okay. Na wewe? Yeah, my money is my money and the money of the house. Money of the house as in manisha. I'll do really small things zenye wewe hutaona kama mwanaume. Mbona nisizione kama ziko? Ni juu iko hivyo, hutaziona. Wewe kama mwanamke, nini unaweza, what do you bring on the table except yourself? I can bring a lot. I have a well-paying job. Yeah, so I can, even without you, yeah, everything can run smoothly in the house. Okay, now what do you bring on the table? Mapenzi. Sasa, okay. If mapenzi should be a two-way, if you bring mapenzi, naleta mapenzi, so where are we going to? Sinaleta mapenzi kona pesa, so mesike mini mwanamke ameinvest bwana. Mapenzi kona pesa, so like, okay, my take is, if we ni mwanamke na unakuja, so bring maybe a logbook, a title deed. Exactly. That's why niko na biashara. Meaning okay. I have all those. Na wewe? Mika unaleta logbook na mina leta logbook. Ni sawa? Okay. So, sasa if you ukona logbook now, assuming that I lost my job or my business is failed, what can you do about that? Will you take care of the family? Yeah, I can. But lazima unionyeshe pia wewe, at least unajaribu. What about the girlfriend allowance that you needed now? Sahiyo hauna kazi, so it's inaeleweka. Yeah. Na wewe? Hebu kwanza hata situkulize maswali, wacha kutulize hivyo random. Okay. Ni kichi tunaweza forgive? No, a man should never forgive a cheating woman. Kama nime cheat with a reason? There's no reason in cheating. Hakuna reason. Mimi ni actor. Okay. And then nimeenda nimepata gig kubwa sana. I've kissed the... Uko, nimekiss uko kwa acting. Hautanisamehe? So acting is different from reality. Sio pia ni kucheat. Juu nimeenda out of... Cheating is intentional. For example, uwezi toka hapa uende ukiss mkwa mku attached. How? Maybe it happened. I was drunk, maybe. So it now just you happened. Blame... Uta blame pombe, so, and me, a drinking woman is a time enough for me. Utaichukulia hivyo tu, like, kunifukuza ama kunichapa, utaichukulia aje? I don't get physical, but, yeah, nakuwache unaenda tu. So, okay. Maybe ni kupige matukio we mwenye ujitoe. Matukio, okay. Yeah. Chutataka sana kujua matukio ni gani. Yeah, sasa si, if, umeenda hii njia, pia mimi naenda ya kwangu. Mwenye atashinda basi. Uko alikuuliza swali, rudia. Nilikuwa nauliza, what if my businesses ama job nilikuwa nafanya iishe? What can you do for the family to stand? Oh, first of all, nitaangalia kama hapo nyuma ulikuwa responsible. Yeah. Kama ulikuwa unafanya, like you are responsible, it's the man of the house. Nitasimamia kila kitu. Yes. Alafu pia, that's why I said, napenda mtu mwenye, ni mtu wa biashara. Yes. If you lose the job, you have the business. So when, na hiyo business ki fail pia? Hii inamaanisha. Totally, okay. Niseme, like, if I become jobless, like, hakuna place na toa income. Yeah. That's my point. Yeah, okay. Hiyo nitasimamia kila kitu. Na hiyo girlfriend allowance utatoa wapi?
Sitahitaji because unajua ile kunatoka kwako na saa hii huna hata yako ya kujivalisha ama ya kujilisha. Sasa nitakuchingini utoe wapi? Okay. Okay, acha nikuulize swali. What's your e-game in the bedroom? My e-game. It depends on the vibe that you got. If, for example, I might have high libido, you got low. So, any one of us can compromise to ndio kila mtu, ndio muende the same way. Moja lazima compromise. Na mbona saa hii uko single? Because I chose to. For a period. What happened to your previous relationship? Tulikuwa na issue wenye atunge soap si wenyewe. Issue gani? So we had to call it. First of all, I said a drinking woman is a turn off for me. So if you start drinking, I'm just so out. Kwa nakunywa pombe? Yeah. Olemu? No. Oh, thanks. Yeah. Unalewa? Mimi nakunywa pombe ama maji? Maji na pombe. Okay. Unalewa? Kulewa ni different na kukunywa pombe. Yeah, unaweza kunywa na usidele. Zote zina lie under the same. Unalewa? Unalewa, nikuulize. Unauza hizo vitu umevaa hivyo, hizo accessories, umevaa bracelets, necklace. No, I don't sell. Okay. Unapenda tu hivyo. Of course, nimesema mimi ni designer and so and a model too, so lazima ukae vile. Na unapata pesa ngapi kwa mwezi? Depends, I'm not employed by anyone, so estimate to high times 50. Low 30. Wow. Yeah. Any other question? Naishi na mamako ama naishi kwako? Hey. Sini swali. Okay. I live very far from my parents. How old are you? I'm 24. Okay. Yeah. Oh, nice. Umesema unaimba, si ndio? Ndio. Ngoma gani? Ya tunaweza kupata wapi ngoma zako? Ndio hata moja. Ya, si lazima tukubali ama mimi nikubali tu na support. Sikia sauti yako. Maybe naweza toa nyoka kwa ngoma. Okay. Right now I'm not as a singer. You can't sing anytime. There are times you are high, there are times I'm low. Able to imbie. I'm so low right now. So, as a model. Asha nikuambia, kama ni kitu unafanya, unafai kuni, unaweza ifanya ini. Mi ni journalist, sayi hata naweza piga intro ya news. You can't, because you are on the vibe. On I'm low. Not on the vibe right now. Kitu napenda ufanye na vibe. Yeah, my vibe is... unajua kuimba ni spirit. So imbia basi mapenzi. Kuimba ni spirit, so uwezi imba eni. Okay. Yeah. It is spirit. So, as a model, umevaa kama model. Ni yangu ama? No, I don't think there is a specific way a model should look like. Where do you think you dress like a model? Kuna specific look ya models? I specifically look like an artist. Okay. Yeah. Wewe kwa nini hujavaa bling kama mimi? Why? Kwa nini hujavaa? Kwanza number one, mimi sipendi bling. Hata hizo vitu like those are just turn offs kwangu. Yeah. Okay. Na wewe? Hobby yako ni gani? My hobby. Let's say that. Let's say singing. And traveling. The singing you can't do in front of us. Because my vibe is so low. Hebu imba hata kamoja tu. Na tunaweza kupata wapi? Tukusikize. Ujitaki kutuimbia. Naweza nipata
TikTok. Goldstones TikTok. Unaimba ngoma aina gani? Just not sicko tied. I can do any. Now at this point, I'm sorry to eliminate lady number one. Yeah, I'm sorry though. It's okay. Something with you at that. You're not my type. Number one, you're younger than me, and me. Yeah. It's all bling bling. But they say we stay young and energetic, so I'm proud to be younger than you. No. Yeah, so. But try to call my best. Bishte ina shida. Wati wengine, ujani bamba tu kabisa. Or friends with benefits. Ata hapo ufiki. Okay. Sawa basi. Sawa, it was nice knowing you. Nice meeting you too. Yeah.